tumetangaza vita dhidi ya ujinga. Tumesema kuanzia Januari mwaka ujao, kila mtoto ambaye amezaliwa kwa taifa letu, hata kama wazazi hawana pesa, atapata nafasi sawa kuanzia nursery, kupitia primary, secondary, tertiary, mpaka chuo kikuu. Kuanzia Januari, hakuna mambo ya karo tena. Hakuna karo tena. Watasema bure mpaka umalize. Sawa sawa? Eh? Na ukimaliza hiyo elimu yake, atapata kazi wa maana. Kazi wa maana pale ambapo anaweza kupata mshahara mzuri kuinua hali yake ya kimaisha. Sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Ati kazi ni kazi. Mnataka wheelbarrow? Mmekataa wheelbarrow? Ngapi mmekataa wheelbarrow? Nione kwa mkono hapa.